All right. Let's just head back to some politics now. And former Gatanga member of parliament Peter Kenneth has dubbed Deputy President William Ruto as being too angry to be president in 2022. Kenneth, who was campaigning for ODM party leader Raila Odinga in Igembe in the county of Meru, insists that the country would be much safer in the hands of Odinga after the 2022 elections. Kenneth is among politicians from the Mount Kenya region seeking to be Odinga's running mate within the Azimio La Umoja. Coalition. For the last few months, Peter Kenneth has been campaigning to be ODM leader Raila Odinga's running mate, as indications point to a possibility of Odinga picking someone from Mount Kenya on a super coalition ticket. And there have been factions within the Mount Kenya region pushing his candidacy. Kenneth was hosted in Igembe North by area MP Maoka Maore. For a football tournament that had a lot of political undertones Here, the two to ledeso presidency. Bila mimi namjua huyo mzee na mnaona niko hapo nyuma yake bampa kwa ba? bampa kwa bampa manake mimi najua ako na sera mzuri za nchi yetu ya kenya so hatutaki siasa ya matusi watu wauze sera yao kwa amani ndio kwenye national arena tuwe na viongozi ambayo wanafaa kuendelesha nchi yetu kenneth also hitting out a deputy president william ruto whum says is not ripe for the country's top job Nataka muweke kila mtu kwa debe kwanza muangalie nani anaweza leta hasara kwa nchi mwame mwangalie pahali moto ya kuotea mbali iko iko moto ya kuotea mba ukiona namna hii unakaribia onyush ile unaweka mguu moja ingine nje unasema mgeni ni nikupiti nikupitia lakini mwangalie bembeleza wananchi wakikupenda hata uchukue yote hiyo ni sawa lakini maneno ya matusi wacha na tuliambiwa hii ni vita baina ya alibaba na baba siio according to kenneth and area mp maoka maore the country stood to gain more under odingas presidency pleging to go to greater lengths campaigning for his bed in mount Kenya. wengine wanakuja wanajipiga vifua wanajipiga vifua makasiriko ndio mengi na wakifika huko je na makasiriko si tumeumia but as kenneth campains another campaign is gaining momentum within the haslam formation in muranga a section of women is pushing for kandara mp alis wahome to deputize deputy president william Ruto. We know Aris Wahome for many years we have seen his development in Kadara constituency despite that I don't belong to Kadara I've seen what he does in Kadara kwangu vyenye najua Aris Wahome nimejua kama mama ako strong mama mwenye harudi nyuma tuko na hakika deputy president akitushikilia huyu mama awe deputy wake tuko na haki ati atatu, atatusaidia the deputy president position within the dp circles has remained coverted with several names including that of madhera mprigathi gashagwa others associated with the position are the service party leader mwangi kionjori kikuyu mp kimaniishungwa meru govenor kiraito mũrongi kĩrinyaga govenor anwaigoro national assembly speaker justin muturi former gishogu mp mathakarua and tharakanithi senator kithurekindiki for any leader who wants to lead this country must also look for backing from other communities. and uh, the backing he's looking for is backing not only from those communities, but to those leaders whom they can be able to work together in harmony so that you don't have a situation whereby you have a deputy president fighting with the president or a president who is fighting his deputy. political leaders in kirinyaga county also want Mother Karua to be considered as a serious deputy president nominee. i have a lot of respect for honorable Mother karua uh, specifically Mother karua if she was going to advance her career by becoming uh, somebody's uh, running mate among the the, the two key horses that are uh, contesting up there i think we would bless her and wish herwll The DP has on occasion said the position should not be a matter of conflict within his hustler formation. Kennedy Moredi, NTV. Thanks, Moredi, for that. Let's take a short break. When we come back on the other side, we have more stories. Stay with us.